Hello guys. So nina road trip hivi karibuni. Nitakuwa na road trip. Nitakuwa na road trip ya kutoka um, Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini. Uh, Haitakuwa ndefu sana ya kutisha mpaka niweke announcement, lakini I think it will worth it. Tutatoka Dar es Salaam, lakini kituo chetu cha mwisho kitakuwa ni Mtwara. Hapo katikati tutakuwa tuna stops, sio moja au mbili, tunaweza tukawa tuna stops nyingi tu kutegemeana na ratiba na vitu vingine. Mm, Mategemeo yangu nitakuwa na stops katika mkoa wa Pwani, na tukiacha Dar es Salaam ambayo tumeshazurura sana, tumeshaoneshana sana driving tours na walking tours, lakini nitaanza na mkoa wa Pwani. Sasa mkoa wa Pwani aidha naweza nikasimama Mkuranga ama mbele zaidi kutegemeana na hali ya hewa na anything kitakachotokea hapo njiani. Lakini kituo kikubwa zaidi nategemea nitakuwa nacho Kilwa, ni around kilomita 300 plus. Kilwa aidha Kilwa Masoko au Kilwa Kivinje, tutahitaji kupumzika pale. Nadhani tunaweza tukaspend a day hapo, itatusaidia tutazunguka zunguka, pia tunaweza tukawa tuna walking tours na driving tours kuelewa Kilwa, wilaya ya Kilwa ipoje. Baada ya hapo pia tunategemea tunaweza tukafika Lindi. Lindi ni lazima, Lindi ni mkoa mkubwa sana, lazima tufike pale. Na baada ya kutoka Lindi nadhani tutaenda Mtwara moja kwa moja, kwa sababu pale umbali sio mkubwa tena. Kwa hiyo leo nimetoka kufanya service, nimetoka kufanya car service kwa sababu tutaenda tuna drive. Tumetoka kufanya car service, gari yetu ni Honda Fit hybrid. Tumetoka kufanya service ili tuitumie kwa ajili ya kwenda. Sasa katika hii service yetu tumefanya nini? Katika service yetu tumebadilisha vitu vikubwa vitatu. Kwanza tumecheck issue ya tumebadilisha kwanza oil. Tumebadilisha oil ili tuweke oil ambayo itatufaa katika safari yetu. Honda Fit ni hybrid, kwa hiyo inatumia oil ya 0W20. 0W20 inakuwa ina viscosity ndogo sana, like kama uji, yani ukimwaga hivi na float. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hybrids nyingi, kama wewe ni mtumia hybrid kama vile Fuels ama Aqua, inatumia oili nyepesi, kwa sababu kuna muda engine inazima, alafu tena baadaye kidogo engine inawaka. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi engine inaweza ikazima na kuwaka hata zaidi, hata mara 3 mara 4 na kuendelea. Sasa ukitumia zile oili nzima kama labda 5W30 au 40, ina take time ile mpaka ianze kuzunguka, especially pale itakapozima na kuwaka, ina take time mpaka ianze kupanda na kuanza kuzunguka, inaweza ikapelekea kuharibu engine. Ndio maana katika user manual clearly wamestate it's better ukatumia 0W20. Lakini vile vile mbali na oil tumechange ATF, automatic transmission fluid. Honda Fit inatumia gearbox za DCT, dual clutch transmission. Kwa hiyo ziko sensitive sana kwenye gearbox oil. Kwa hiyo ni lazima utafute ile approved gearbox oil na uibadilishe katika recommended time. Kwa mfano kwenye hii gari inatakiwa ubadilishe kila baada ya kilomita around 40,000. Kama wewe unabadilishaga oil kila baada ya kilomita 5,000, inamaanisha unapobadilisha oil mara ya 8 unatakiwa ubadilishe pia na gearbox oil. Hiyo itaperform vizuri, na pia utaepusha majanga makubwa zaidi katika DCT clutch system. Kitu kingine ambacho tumecheck vitu vingine zile vidogo vidogo kama vile brake systems. Uzuri brake zilikuwa ziko bado katika hali nzuri, kwa hiyo fundi mechanic amezicheck tu na amna iliyokuwa request. Lakini vile vile amecheck vitu vingine kama filter amebadilisha ya air filter. Air filter imebadilishwa kwa sababu aliona ilikuwa kidogo ipo
haipo katika hali nzuri. Uh, na kwa nini nimeamua kuchagua Honda Fit kama gari ya hii trip, wakati ni gari iko chini, ni gari dogo. Kwanza itakuwa ni solo trip, tunaenda kwa peke yangu, kwa size itamata tena, hiyo moja. Lakini pili, Honda Fit ni best candidate katika hii trip kwa sababu tunafahamu sasa tuna fuel crisis, mafuta yamepanda sana bei. Mafuta yalikuwa 2800, sasa hizi yameshuti mpaka 3000 plus, zaidi ya shilingi 1000 imeongezeka. Na trip ndefu kama hii, trip ndefu kama ya kilomita 600 kwenda na kurudi 1200, na mizunguko mingine za kagusa 1400, ukisema utumie gari ambalo lina fuel consumption let's say kama ST, let's say lina 14 km per liter, inamaanisha kutumia mafuta mengi sana. Itakuwa ina maana ya road trip ni kuwa cheap na kuwa affordable, kuwa fun. Sasa tena ukianza kutumia hela nyingi, gharama nyingi kwenye transportation, unaanza kuwa frustrated au utaenjoy ile trip. Kwa hiyo Honda Fit ni candidate nzuri kwa sababu kubwa kabisa ni fuel economy. Vingine ni za kafail, kwa mfano ground clearance, kwamba akapambane na barabara za mikoani, akapambane na rough road, atafeli, lakini atapass vizuri zaidi kwenye fuel economy. Honda Fit hybrid anatumia teknolojia hybrid ya parallel hybrid. Inamaanisha kuna muda gari unavyoendesha engine inazima, inakuwa in complete EV mode, kama gari ya umeme, kama Tesla, kama Nissan Leaf, inakuwa complete in EV mode. Sasa hiyo ukiwa ni gentle kwenye accelerator, inamaanisha unaweza ukatembea EV mode hata 5 minutes, hata 3 kilometers, tena engine ikawaka for 2 kilometers, kama barabara iko nzuri, iko flat, haina milima, tena engine ikazima for 3 kilometers. Kwa hiyo inamaanisha katika kilomita 10 tunaweza tukagawana, 6 tukatembea kwa EV, 4 tukatembea kwa mafuta. Kwa hiyo inamaanisha hiyo inaweza kapelekea fuel economy yangu ikajidouble ukifananisha hata na ya magari kama ST, Corolla zenye CC ndogo za 1500 na kwenda. Kwa hiyo hii hapa kwenda bila stress, bila kujipush, hapa mjini inaenda kilomita 26 27 kwa lita moja, lakini highway tuna expect itapanda, inaweza kufika hadi 30 plus. Kuna baadhi ya hybrid systems zinatumia teknolojia nyingine hybrid, inaitwa series hybrid. Series hybrid yenyewe kidogo iko tofauti na parallel hybrid. Series hybrid yenyewe ina act kama assist, ina push. Ni kama unaendesha baskeli, alafu baskeli unapopiga pedali wewe ndio engine, alafu mimi mtembea kwa miguu, mimi ni hybrid system, mimi ni battery. Kwa hiyo nikikuona unahangaika kwenye mlima na kuanza kukupush, sasa ile inapokupush wewe hujashuka, unaendelea kuendesha, inapokupush, hiyo ndio inaitwa series hybrid, kama driver assist. Kwa hiyo ukishamaliza ule mlima ukaanza kudrop, labda mteremko kama uko sehemu flat, mimi nakuacha. Kwa hiyo hybrid inamaanisha inaacha, lakini hakuna sehemu ambayo wewe una stop kupiga pedali unaniacha mimi nikupush, umeona? Lakini tukija kwenye parallel hybrid kama kwenye Prius, kwenye Aqua na kwenye hii Honda Fit, inamaanisha yenyewe ingekuwa ni mtu anayekusukuma na baskeli, hata kuna muda wewe unaacha kupush kupiga pedali, yeye anakusukuma, umeona? I don't know kama mfano wangu una make sense, lakini my point ni kwamba series hybrid yenyewe ina assist pale ambapo inaona dereva anahitaji power, mbona amekanyaga sana mafuta, seems like dereva anahitaji power, labda overtake, au ina assist pale ambapo inaona dereva anapanda mlima, mlima mbona kama anapungukiwa power, ngoja ni push. Hiyo nayo sio mbaya, kwa hiyo dalili yake kwanza kabisa, engine utaona ikizima muda wote, engine itakuwa on, lakini utakacho observe utaona tu kuna, hata kama kuna mlima unataka overtake, utaona unapata power tofauti na magari mengine. Kwa hiyo ni moja kati ya gari na nzuri tu, unaweza ukaipata kwenye magari mengi tu. Kwa mfano kuna Subaru zile Impreza zenye
zenye muscles, unakuta imeandikwa nyuma hybrid. Unakuta kuna Honda Fit pia, generation ya nyuma ya hii hapa ni generation ya pili, unakuta pia ina hiyo series hybrid etc. Kwa hiyo ni hybrid nzuri lakini yenyewe kwenye fuel consumption sio nzuri sana. Mara nyingi unakuta inaenda kwenye 18 16 km per liter. Sio mbaya, lakini pia sio nzuri, sio the best one. Magari ya hybrid kwa nchi yetu ya Tanzania still watu wanayaogopa. Watu wengi ni waoga kwenye transition. Watu wanaogopa hybrid wakiamini battery. Wanalalamika, wanasema battery za hybrid zikifa it's too expensive, sometimes ina cost karibia $2,000 ku replace. Wengine wanakuambia haijapata mafundi bado, what if ikiharibika itaniozea ndani. Lakini ni kawaida, uoga ndio akili. Sio mbaya, lakini tukubali teknolojia inakoenda. Sasa hizi teknolojia inaenda kwenye electric vehicles na hybrid cars. Sasa electric vehicles okay, tutaogopa wengi kuleta Tesla, tutaogopa wengi kuleta Nissan Leaf, tukihofia kwamba nitaichaji wapi. Fine, hiyo topic ya siku nyingine. Lakini kwenye hybrid, I think hybrid is a big deal. Hybrid ni gari yenye engine kama kawaida, sema tu imeongezewa battery, kama simu yako imeongezewa power bank. Kwa hiyo ni kitu tu kinachokupa advantage kuliko disadvantage. Kuna baadhi ya magari ya hybrid, kwa mfano watu wanaogopa issue ya battery. Kuna baadhi ya magari ya hybrid battery ikifa haina maana aliwahi, inaendelea kufanya kazi kwa sababu lina engine. Kwa mfano hii hapa Honda Fit ina engine ya cc 1500. Kwa hiyo hata battery ikifa sio kwamba haina power. cc 1500 ni engine kubwa sana. Paso ina version ya cc 900, ina version ya cc 1300. IST ina version ya 1300, ina version ya 1500. Kwa hiyo 1500 ni engine kubwa sana sana. Kwa hiyo kuniambia kwamba tuogope hiyo kitu. The only disadvantage ambayo utapata kwamba utakuwa unatembea na battery let's say kilo 40 ilipo huko chini, lakini halina msaada. Ni kama utakuwa always unapoendesha gari kuna mtu umempa lift wa kilo 40 kilo 50. Yes, ataongeza uzito, ataongeza fuel consumption, lakini it's not big deal. Lakini kitu kingine pia katika battery, hizi battery hazipo kama battery ya simu. Battery ya simu ni pack moja, kwamba ikifa unai-replace. Hizi battery zipo kwenye cells. Kuna kitu kinaitwa cells. Assume kama ni crate la soda au crate la bia, ambapo kuna bia au chupa za bia au soda 24. Kwa hiyo ile battery crate lote sasa ndio battery. Kwa hiyo ikifa, zikipasuka baadhi ya chupa, hautupi crate lote. Ile unaenda kuziangalia crate unaenda kuangalia chupa zilizopasuka, unazireplace na chupa mpya. Yani hiyo ndio inavyo work katika magari mengi siku hizi ya battery nyingi za hybrid na electric. Kwa hiyo chupa fulani ikiharibika, cells fulani zikiharibika, tunaziremove, replace na new one, ambayo inaweza ikawa hata ni 1% ya gharama ya battery. Kwa mfano Toyota Prius, cells zake zingi tu tumeona zikibadilishwa, unashangaa zimekufa labda cell 2, especially zile cells za mwanzoni au mwishoni. Kwa hiyo unakuta cell moja inauzwa $10, $5. Unachukua katika used, kwa sababu kuna watu wana magari yao yanakuwa total yameharibika. Kwa hiyo una replace, unapata something. Kwa hiyo ni kitu ambacho sidhani kama ni cha kukiogopa sana. Sawa, lakini huwezi kumshawishi mtu, lakini ni kitu ambacho I think kina advantage zaidi. Kuna hybrid nyingine zinaitwa, tukiacha series, tukiacha parallel kama hii hapa, kuna hybrid zinaitwa plug-in hybrid. Tanzania tunaiona sana katika Mitsubishi Outlander, ile second generation. Zile ni hybrid, ushasema plug-in, kwa hiyo inamaanisha yenyewe ina option ya kucharge. I think ile ndio the best of the best kwa mtu ambaye anataka kufanya transition ya kutoka kwenye magari ya engine kwenda magari ya umeme, kwa sababu ile inakupa experience ya kuchaji kabisa, na betri yake pale ni kubwa, sometimes inavuka hadi 7 kWh.
Hii hapa ina betri dogo, ni 0 point something kWh. Ndio maana haiwezi kwenda zaidi ya kilomita 10 in EV mode. Okay, don't tell me anaingia. Don't tell me anaingia. Don't tell me anaingia. Don't tell me anaingia. Don't tell me. Oh, good. Good drive. Oh, okay. Plug in zile gari za kuchaji unakuta ina betri kubwa, inaweza ikaenda hadi 60 kilometers au 70 kilometers ikiwa katika betri ikiwa katika hali nzuri. So that's the big deal. Kwa mfano mtu unafanya kazi na kutoka nyumbani ni less than 40 kilometers, inamaanisha unaweza ukawa siku nzima unaenda na kurudi, gari ipo kwenye EV mode. Ukifika nyumbani unaiplug in kwenye umeme, unaicharge, asubuhi tena boom, unaenda tena kazini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wiki nzima unaenda kazini umetumia almost mafuta ya shilingi 0. Umeme ni cheaper kuliko mafuta. Kwa hiyo kama unakuwa interested sana na hybrid cars, I think ni muda wa kufanya mabadiliko, muda wa kukubali. Okay, kuna hybrid car nyingine inaitwa range extender. Ni kidogo inafanya kazi tofauti. Nadi watu wanajiulizaga, is this hybrid car or is this EV car? Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu hybrid kwamba inakuwa na engine inazungusha matairi, afu battery inamsaidia ile engine baadhi ya muda. Lakini ikija kwenye issue ya range extender, kwa sababu tuna engine, tuna battery, lakini this time battery ndio linalofanya kazi yote ya kuzungusha matairi. Kwa battery ikisaidia na motor ndio inazungusha matairi. Kazi ya engine waka pale ambapo battery imeisha nguvu. Kwa hiyo engine inawaka ili imcharge battery. Kwa lugha nyepesi, engine inafanya kazi kama generator. Hiyo ndio the true test ya EV. Uende kwenye magari ya umeme, uende kwenye Tesla, kwenye Nissan Leaf, BYD. I think hiyo ndio the best test ya kuweza kuipata ya EV kwa mia kwenye hizo range extender. Ni sio gari maarufu sana, lakini nchi ya China zimekuwa common zaidi. So consider sasa unaweza ukatembea hata kilomita 1000 plus sababu na betri. So baada ya stop sehemu na kuchaji betri, unakuwa unatembea na charger au unatembea na generator ambayo inaitwa Google. Kwa hiyo kwa kifupi guys, hiyo ndio situation yangu. Nimeshafanya service ya gari, great. Tuna expect tutakuwa tuna road trip, great. Kwa hiyo tuna expect ile trip kama budget moja. Oh, ajali hapa. Seems like boda ana crash. So, is something ambacho nina expect kufanya kuanzia kesho. Kwa hiyo tutakuwa tuna updates, update situation kama kawaida. Kuna something inaweza kufanya kwa hiyo kufika Mtwara, don't forget to visit hapa. Don't forget to visit hapa. Tukasema vile utaniambia how do you like our trip iwe to the silent trip. Naweza nifanye kama fanye tuongee. It's fine because kitu naweza. This is the worst drive I ever seen. It's not bad. Ndio tutafanya hivyo, kwa hiyo tutajua itakapokuwa. But otherwise not trip exploration is not trip something ambacho experience ya culture ya watu wanasikia na kuingia naishi. Ni kitu ambacho nashauri kila mtu kwa mara moja au mara ngapi afanye kwenye maisha yake. Yes, not getting expensive sometimes. Life is half. I guess ni matumizi mengine. Increase weza kutunga budget kufanya
Okay, so now I think tutaenda ku rest kwa ajili ya kujiandaa na hiyo trip ya kwanza kesho. Hiki nikaanza asubuhi sana na ndio nimetoka ni slow, kwa hiyo naweza nikatumia average speed ya 30-40 tu, sitakuwa fast sana. Kitu tunaenda kuendelea kabla sijawaaga something. I know I used to be a mechanic na knowledge kidogo kuhusu cars. Nataka niwaonyeshe tu niwasisitize wale watu ambao wako interested sana na kufanya transition kutoka kwenye magari ya kawaida kwenda magari ya gas, kwenda magari ya hybrid, kwenda magari ya umeme. Sometimes fanya kitu moyo wako unapenda. Mimi nitafanya nimeshaendesha gari la umeme, nimeshaendesha hybrid cars aina mbalimbali. Gari ambayo sijaendesha ni gari ya gas. Sijamiliki gari ya gas. Gari ya gas similiki wala sijaendesha kwa sababu siko na rafiki kwanza kwenye gari ya gas. Pili, mimi kwa upande wangu, huo ni mtazamo binafsi, sijawahi kuvutiwa na gari ya gas. Wanaona kwamba kitu kikija kimekuwa design kiwe hivi, alafu wewe baadaye ukaja kumodify kikawa hivi. Huwa sio kwamba sikiamini, kwamba siwaamini maengineer au mafundi, lakini huwa siko interested. Na ndio maana hata kwenye magari yetu tunarudi kufanya mods zozote za kutune engine. The only thing ambacho nitakifanya labda ni urembo tu, nao mdogo sana, very minimum, bila kubaki stock kwa full. Lakini kwenye gari kiwa na okay, the gari tuliokuwa tunaidiscuss hapa sasa, hii sio hybrid version ile Mitsubishi Outlander, lakini sio hybrid. Ndio maana unaona hapa nyuma imeandikwa hybrid. Yenyewe ungeona upande wa kulia ina mfuniko wa mafuta na upande wa kushoto ina mfuniko wa mafuta. Mmoja sio wa mafuta, mmoja ni wa kuchaji. Okay, fine, tuendelee. Kwa hiyo kuna watu wanajiuliza, nikinunua gari ya umeme nitachaji wapi? Itakuwaje kama likiharibika? Mbona tunaanza kuanza kuharibika wakati ni mapema sana. Tukianza na kuchaji. Gari ya umeme sio lazima uchajie kwa kuna charging station. Gari ya umeme unaweza kuchaji nyumbani kama simu yako na kuichaji. Kuna chaji zake tunaweza kwenye levels, kama level 1, level 2, level 3. Level 1 ndio ile slowest charger ambayo tunakipo majumbani kwetu, tunayotumia kwenye TV, fridge na jiko. Hiyo ndio level 1 ya charger. Kwa hiyo unamechagua kwa kuchomeka pale ambapo jana ulichomeka simu yako charge, leo utachomeka adapter ya charge gari yako. Sema iko slow, unaweza kukuta katika 1 hour au siku nzima imekupatia less than 20 kilometers au 30 kilometers. Kwa hiyo iko slow, ni ile tu ya kuchaji overnight kwa ajili ya kesho niende kazini. Wow. Oh. This is good. Afu tunakuja ya pili ni level 2. Level 2 charging system. Level 2 charging system sasa yenyewe ni system ya ambao unachaji kwa kutumia nayo umeme nyumbani, lakini kidogo yenyewe ni high voltage. Unaweza ukapelekea hata kilomita 30 hadi 50 kwa siku. Kwa hiyo level 2 charging system ipo majumbani, tumia kwa unachajia pia nyumbani. Ambayo haipo majumbani ni level 3 charging system ambayo inaitwa DC charging system. Sasa hii ni ndio DC charging system, hii ni fast charging. Hii ndio inaweza kupelekea hata mtu ukaenda unasikia imechaji kutoka 0% hadi 80% ndani ya dakika 5. Kwa teknolojia watu wanajisifu. Okay, sasa hizi BYD wamekuja na teknolojia mpya ya kuchaji kwa kutoka kilomita, yaani unaweza kupata kilomita 300 ndani ya dakika 10. Sasa hizo ndio level 3 charging system. Iko fast, sema ni
ni haipo nyumbani, kwa sababu yenyewe tumia umeme halisi. Lazima utaweka katika charging kwa Dar es Salaam unaweza pa install katika malls kubwa au shopping center zingine. Ukifika pale una park, unaichomeka, una charge, then unafanya shopping zako, kirudi unaondoka ndani ya muda mfupi umecharge kabisa. Au pia inaweza ikawekwa njiani, sio unasafiri unatoka Dar unaenda Dodoma, unafika Morogoro unapo break kwa ajili ya lunch, let's say unaipata unacharge, na ndani ya ile 30 minutes utakazo charge unakuta charge nyumbani sana. Lakini disadvantage zake kama tumesema, ipo nyumbani, vile vile ni expensive. Ni kama huku umeme umenunua kilowatt hour moja ambayo ni unit moja kwa shilingi 300, kwa hiyo unaweza kushangaa unanunua kwa 1000 au 700, na nyingi inakuwa 3 times gharama kuliko ile average ya. Kwa hiyo something ambacho ni unafanya kwa emergency. Kila mtu anataka ile affordability, kwa kila mtu angekuwa na charge tu nyumbani, kuchaji huko kwenye hizo charging stations ni pale ambapo umebana, labda uko njiani au kwenye road trip au bado kuna traffic ya umeme. So kwa hiyo sometimes mabadiliko hayakutani kwa sababu zamani tumekubali, tumeenda kwenye autos, maisha yanaenda, tumetoka kwenye, na sasa tumetoka kwenye autos tunakuja kwenye drive assist. Tunaona kwenye cruise control, washa gari afu unatulia tu, tunajiendesha yenyewe. Tunaona tuna hizo intelligent driving assist, unaingiza tu location kwenye mfano gari inakupeleka it's better, otherwise it's fine. Okay, speaking of cruise control, the last thing ambacho nilisahau kukuambia, advantage zingine ya gari ina cruise control. Cruise control ni teknolojia inakusaidia wewe kuendesha gari bila nguvu sana. Kwa mfano nilikuwa na drive, let's say drive hapa kwa speed ya 50, afu nikaona naweza nikaenda kwa hii speed, kwa naweza nikaset hii speed kwa gari ikaendelea kujiendesha ikastick katika hii speed ya 50 km/h. Sasa cruise control siku hizi zimekuwa more advanced. Kwa hiyo unakutana na cruise control nyingine zinaitwa adaptive cruise control. Adaptive cruise control inamaanisha kwamba sasa umesha set speed ya 50, lakini mbele nikakutana na gari kwa mfano kilikuwa imepunguza speed. Je, mimi niendelee kwenda 50 ili hadi nikamgonge? No, lakini kwa sababu ya sensors na radars zilizopo, yenyewe itapunguza speed na inaweza kufika hadi kwenye stop, kwenye zero ita stop. Adaptive cruise control zinazidi kuwa advanced siku hizi. Kuna zile city braking assist, wenyewe kwenye foleni pale, kwenye foleni ina stop kabisa, au ina stop, kwa hiyo gari ikianza kutembea inaondoka. Kwa hiyo teknolojia imetoka mbali sana, lakini hapa gari kidogo sio la testini ya kitambo, sababu ni around fit ya 18. Kwa hiyo cruise control yake kidogo ni ile basic, ni ile ya set ya 50, set and forget. Na maanisha kwamba ukiseti ya 50 unaweza ukajikuta ilenga ukuta, unaweza kwenda kugonga na ukuta yenyewe ina gari. Unaniambia niende speed ya 50, kwa speed ya 50. Kwa hiyo ni basic. Teknolojia ipo kwa hiyo kabisa. Sasa hii inakuja kwa kwenye advantage, inapunguza uchovu sana ukiwa highway. Tuna barabara nzuri imenyooka, set 50 km/h kama unataka speed safe, then unatoa miguu kwenye accelerator, gari inakuwa inaenda tu. Wewe utakuja kukanyaga brake au pale ambapo unaona kuna tuta ama unataka ustop. Ukikutana barabara nzuri highway, inaweza kwenda hata kilomita 100 kwa saa unaweza kaweka, lakini kwa wale ambao wanaweza kuendesha hizo, sisi wengine ambao hatuwezi kuendesha hizo highways hapa, tunaishia tu kilomita ndogo 40-50. So guys, hiyo ni my take, my maandalizi yangu kwa ya hiyo battery simu.
nimejiandaa vizuri Bariadi. Kilomita 1200 ni chache sana, ni kama umetoka Dar es Salaam umeenda mkoa kama Kigoma, lakini mimi ndio zitakuwa kilomita za kwenda na kurudi. Je, ndio Bariadi it's literally to me to just a simple vacation. But otherwise, thank you for sticking me. Maybe we're tutaona trip itakuwa. So the rest of the time, enjoy the view, drive Morogoro Road kuelekea Kibaha.
Okay, so nilikuwa nitaka nifike